Watu wawili wavuvi wa samaki katika bwawa la Igombe lililopo katika kata ya Misha, halmashauri ya manispaa ya Tabora, wamepoteza maisha katika mazingira yanayohusishwa na shambulio la kiboko anayefahamika kwa jina maarufu la Kiboko Mayele walipokuwa wakifanya shughuli zao za uvuvi wakati wa usiku. Kwa mujibu wa mashuhuda, marehemu hao ambao wametambulika kwa majina ya Matias Rashid na Sandu Makoe, wote wakiwa na umri wa miaka 40, wakazi wa kijiji cha Itaga, wamesema kiboko huyo amekuwa tishio kwa wavuvi wa eneo hilo, wakidai kuwa hadi sasa wamesababisha vifo vya zaidi ya wavuvi 10. Kulikuwa na watu ambao walikuwa wanatega. Marehemu hao wawili wao walikuwa huku ng'ambu na wengine walikuwa ng'ambu ile kule ya magharibi. Wale wa ng'ambu ya magharibi walisikia ile purukushani ya kiboko anafoka, kiboko anang'ata, basi lakini hawakuweza kuja kwa ule muda kufuatana na yule mnyama jinsi alivyo. Walivyoona kabisa kwamba tayari pale pametulia, wakazunguka, wakaja kuangalia huku kujilizisha, na kweli wakakuta huku hawa jamaa hawapo, ila nyavu yao na mtumbu uko kwenye maji. Maana kuna watu wengine wanajishughulisha na uvuvi, yani ndio wengine wanapata riziki. Kwa hiyo nashauriwa viboko wangehamishwa, maana wanazidi kuwa watu. Kwenye haya maeneo nimeshasikia vifo vingi sana na watu wanakufa tofauti kupitia hivyo viboko. Ni mengi kweli, yanakatisha tamaa, lakini ukiangalia kwa jinsi ilivyo sasa, uchumi wa eneo ulivyo, inalazimu uingie vyovyote vile upate chochote kitu, kwa sababu tuna watoto mashuleni wanahitaji kupata ada, wanahitaji na mambo mengine, familia zingine ziko nyumbani. Kwa hiyo tunajihimu hivyo, unaenda hivyo kwa kumuomba Mungu, zikifika basi Mungu ndo anakuwa amepanga hivyo, lakini ni mtihani. Kufuatia hali hiyo, mwenyekiti wa kijiji cha Igambiro, Alfan Shaban, ameiomba serikali kupitia mamlaka husika kuchukua hatua za haraka kudhibiti hatari hiyo, akisema maisha ya wananchi wanaotegemea uvuvi katika bwawa hilo yanaendelea kuwa katika mazingira ya hofu. Kila mmoja kaja kwa kitengo chake, polisi wamekuja, wamepima na wameruhusu waende akastiri. Zamani hapa walikuwa boko karibia hata 70, lakini walikuwa haui watu kiasi hiki. Lakini huyu kiboko ni mmoja, ameoa watu zaidi ya 10. Kama tawa, mbona huko mapoli ya Maugala, Lizevu huko, boko akijeruhi mtu anaenda kumuua? Kwa nini sisi imekuwa hivi? Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, afisa utawala wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Tabora ACF Omar Simba amewataka wananchi kuepuka kufanya shughuli za uvuvi katika maeneo yenye hatari, akieleza kuwa sehemu hiyo ina kiwango kikubwa cha ukosefu wa usalama, huku afisa mahusiano wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA kanda ya Magharibi Zakaria Zefania akitoa pole kwa familia za marehemu na wananchi wa maeneo hayo. Mwili baada ya kuutoa tuliona umeshambuliwa, umekatwa eneo la tumboni pamoja na eneo la kifuani. Kwa hiyo tukasubiri wenzetu wa hospitali ya Kitete, walipofika wamefanyia uchunguzi na wamegundua kweli huyu mtu alishambuliwa na kiboko. Kwa maelezo ya watu wa TAWA, watu wa hifadhi hawa, jioni ndio ile kiboko, hao viboko ndio wanatoka kutafuta chakula. Kwa hiyo wanapokutana nao basi wanawashambulia. Kwa hiyo tunawashauri kwamba kama wana uhitaji basi watoke waende kwa viongozi huku kusudi watoe taarifa hii, lakini vile vile wakijipanga vizuri na kama wakiwa na maelezo vizuri, basi hata hao viboko wanaweza wakapunguzwa ili wao waendelee na shughuli kuliko wanavyofanya hivi kiujanja. Shida kubwa tulionayo ni wananchi wetu ambao wanatoka vijijini wanakuja kuwafuata wanyama wenyewe ndani ya maji, lakini pia bora tangu kwa wanawafuata kwa kufuata taratibu, lakini wanakuja pasipokuwa na vibali na hairuhusiwi kufanya hayo mambo ambayo wanayafanya humu ndani. Lakini pia tunaangalia na vifaa ambavyo wanaingia navyo, ni vifaa ambavyo vimechoka, vimechakaa, vipo katika hali ngumu kiasi kwamba kiboko akikigusa tu kinabinuka na hata mtu akiwa mle ndani anaweza kuzama ndani ya maji. Nimesikitishwa baada ya kupata taarifa hii. Jamani, tukio hili binafsi linaumiza. Nyuma yangu ni baadhi ya wakazi wa kata ya Misha, kijiji cha Igombe, ambao wamehusika katika kuhakikisha kwamba wanafanikisha upatikanaji wa miili miwili ya wale ambao wanadaiwa kushambuliwa na kiboko katika mto huu wa Igombe nyakati za usiku. Kutoka Tabora, Michael Samuel George, na hii ni Dial News Digital. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike, lakini pia tufuatilie katika mitandao mingine ya kijamii pale Instagram, Facebook na X kwa kuandika Habari Leo _TZ. Shukrani.